الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، كزي ما فندي واتو باباتو وزتهاتو ونشرهاتو ونما وانزاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمالي نمنا نجواو يوكا غريمرو نمشي با أو كا إنام ناني وناو هما كوموري إن باهم ريفانيو هزي هكو تعريض هما او انرو ولا وسوما هاو انرو ولا وهولا دبلومو واجي ورندي هواروما وما كريمينيج انمنا نوناو باوندي يا وانرو وامبا وسومو كوموري هما وانرو ولا وسوما اوميز اما وانرو ولا وسوما وفاريز نمنبي ليكولي نو بكار جاجون دارنديرا باكي ما هامينجي هانزاري سومي ya urengeza vanu wanu wanu wala usoma msomo hindi pasko mintu wana marungu waifanya o ekati ufarizi na umezi na urendu ati hindu na usijiniwa ni makrimineli ya bo uwade wo usompio wanu ontipia wanu kouti hudima vanu rawala majurnalisti rawala maulama urawala wambama ento pia utangani ufundu. Nga minabudamu inji, encore une fois, nga mjojo mpate midu jau, imambia ni ya uka, eka mwona oje. Simambia luka yoko tima journalist. Simambia luka yoko tima journalist. Ya fera ya mbeni ila. Eba journaliste rwandu wano nezesiti kama tuwa kazi tige keti dezenti ni mbili za mbeni na wadu personeli. Shema journali wa kabati wandu wateze rugo zila hata. Kabati wandu waka wonesema foto vre mani ze dega za jiriso mbeni. Zabari, watu jomba, ee utije uwe bakar na uba mba hindu, utije ya baru mwele bunjili ojo wonese izo. Na mwonao. So mika, wano wandu wabela michele wame yao. Emparu ishi ya mru, arumema journalisti wanu, dega ya jirisiwa. Mparona aruma instance ya mademek edhahabu wa hiba mparona wa mwambia nizo wa mtini ya nizo jame alu watu anakaya ewa ma jurnali wabaya ma jurnalista upia kabati kabati paskwebe se kwa dugu enda wababa mnaro wakume namba na wili ni laila na mwishie wabaya ma jurnalisti leo ranzi Amengeba anu, izo ni mwabia unika mwabira wa mezi na mezi, ngebu keja mwabira mwabira kani, ae, panizi nu, nifarara mbiyazi. Ha. Na mwishiwe muna jale ya tire mwani ni ya vese, ena muna ya loha mangulozo, ilo krimineli la uwe mwanya nyao, shana mwishiwe na zeti. Ma... Ezabili, ebana zalare ni hamtrume, tola albadoro na alaina, omwezi wala, Tani ya tilu wadamu mazimu sawiri. Wajaba shukuru na alaina gari mshukuri yao. Wazali. Wajaba shukuru na alaina. Ipasari shukurie siwa mitami huli. Asiwa mitami huli nga soblije rihu shukurie wari ulila mutu. Nezundo wabaki. Siwa mitami huli nga rihu shukurie yao. Wajaba shukuru na alaina. Wadaali laida. C'est ça. Les atouts là, ils veulent qu'on soit femme ou on en aille. Comme je suis curieux, je suis allé à Jamou, il y a un mois. Il y a un petit peu de temps. Il y a un petit peu de temps. Il y a Mwishie journalisti. Mwishie journalisti. Mwishie journalisti.
waje wala hiki mwaitaula baduri za boba anu amaani na usalama kepepeo harumwa mji abange bila shaka wakati danuwa uo rifushi wana dakika chashi banu yuka rais wa hedaula e journalisti hatim sinaikaji si wabia ruka wantima journalisti oh boy bila wantima journalisti inu profesyon mdugu fanyo 45 ans ya journalisme ya ukana gamu nasome urongowa gamu nasome wantiha basi ya mbaba ni ya ukana shamasho jao akamdola bobo tabido jao baba kona bedo jao gijuka wa urondo umara mgomri basi ansashake umara mgomri uoku uze wangu uoku uze wangu watina ta problem shaa Guru na yoka ende angari ya fujari krimineli jitadamu. Alafu, e journalisti de tapala. Wame ya tuka unikuweze, hamtisiri ya toko. Jajajane, shincha masho jao, ne shimbrega o. Udwa bende mitami uli kamili. Ranzira alele uja, kwa wakanga uja, takari ya kwa uja, misogone, uja yoti pia bo. Baba nukutimis. Nel azali asmani, ujuda na wasili. Wakati danuo, gabo sha masha umra wajawi kao, shini hamatar, hili waje wa balie, hatuku muhedawla. Nam, shaba shami tami huli, lehamiyo bila shaka shami tami huli, bila shaka, hili waje wa balie muhedawla. Prefewa hele jirala ya mitami huli, mera wa mitami huli ya mbani, ngevanu kadhalika, garuanama kamuraisi hadara jahilis wa langazija, waimi hili waje wa lahiki muhedawla, kolonel azali asmani. Kolonel hau. Mtume sallallahu alayhi wa sallama ya kader salama ya kautapara kiho leongo do mitami huli mtume ya kader salama haone hai hiyo leongo do mitami huli na mwishini awange shama shami tanuli mjini kanga mshona wakati danuwa huwa wahimi na matari waa huwa muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaa min makkata al-mukarrama إلى المدينة المنورة والمدينة هون متامي ولدي والمدينة ليلو وتجيه مكة وتجيه مكة لو متامي ولدي والمدينة المنورة Tumetua ena Abubakari na Amarta wao Basho koro Uindole ya risove ya mutu ito ihaja Mutu ala wa ulowa Oya msove toi Haribeli ila mutu ito ujo Na mjobu wa mitami uli mbrega mutu Rahmatullahi. Mutitu habalwani mtume. Angwa mtuje maka. Mujo Madina. Mtami hudi. Basho koro. Na mweze wa mtami hudi. Na mweze. Baka mtikoni komba mwenje. Matari. Matari wa kwa mtami hudi. Mustashara, wa mwende na kisiasa, Fatihu, halikadhalika, mudiri wa mwende gebanu, wakati na mwende. Mtuona mduwala ama mutu. Mtuona mduwala ama mutu. Haya, mtu mekata joja Dar es Salaama. Ya jaya ya saipara kia kika vezi ya jaya na wa mtami hudi kwezi ya. Awege ya mutu haja. Baduru. Wekaja kauja swali, wekaja kauja swali. Ninja porona mnaenda swali afanye namna hiyo. Waziri sababu tumewasili mitami huli ya. Tumewasili mitami huli.
Okoro, wajaba shukuru alema, ikawajibu hukari shukuri, ya? Watu kushu wangalizi wae na rejo Facebook wakati unu emuahe daula Colonel Azal Asmani, mbidara hazi ujine lora isa mara mbomun, ikawodi ya mlahiki handa, mbibanda, wasili, frefi wae lijera lahi mizaliku, shakuna razida. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Innama almu'minuna ikhwa. Ima isilamu wa nyanya. Wa ta'awanu ala albirri wa taqwa. Wa la ta'awanu ala al-ithmi wa al-udwani. Ima nyanya ula wahafu. Inu tablu hamadani haula wahafu. Imdika usaidie mashababi hamadani haula wahafu. Kabatimba mahakama tu usikwa lelo. Mdara ula mdendo atihinfu. Ankori yunfuwa. Waja. Wanruende warenge. Baharinga mjoka, mjanga mkazua uwe lasa ya tena. Tanyi buwa mitamihuli. Wanukwa nonsu butu mwabiani. Sho wangazijaa. Borazala ni wangazijaa. Wamba urohoji kwa umaruha. Kamjikomi ya baba nungari onehona hii. Wanruwa ishili yao sedi mwambecheki. Enamna ya kaudafini. Enamna ya kausifu emitami huli. Na tuwa bihamada zinu. Kamjikomi ya baba anu. Lelo zikiwa tukana utu nilare mwabali ya tambazwa leda haha. Kabatimba mahakama. Mbuna tuangalo kawede mwana maulu wa hafu. Etu jujani himeda mine ya mua. Rudore mama tari. Watina ukani ujwezabari maka uwe mruwe. Wala wafanyi kudeta. Ngeja za makada ninae. Wala washa nje fikira. Nge fundi makada ninae. Wala waya kejao. Njibana mitami hulo utodo amba ukana. Inde kibu la unduwa starabu. Haina usiku. Nazale uto juwaba ni yaba lebo ila saya jambe. Ngari joka mkazanija wanyu mjuhu mwede mazine ledo. Mwede mwa mrengi hama mtume. Ewe ya waneha dar sala mangu joka kaja mitami huli ajaya mlauliani. Kwa mitami humfanyi. Alafuwa nyuma juwa mwa mrengi. Tuala albadru na alain. Ewe nga mjua yunuma na kaukazi. Nga mjua tuala albadru na alain. Izo nuru shatinde ele fujari. Izo nuru zahaja shati fujari. Lirau hitwa. Halafule lo. Emi jimindu wa jingu wao na hamu wao na huzuni. Ya heza hunduwa na nasi maisila muhamanda siwa mbeni. Kwa nini nga mfanyo kwa biyamanda zilu wa mtamini. Abunge, uwa msiba, problemu, Shamsudin mafu, mimi nga mkondane, ezijirio nga zijanga mkondane, ezijirio, nzuwani na mwali. Oyongo tokondane basi, ezijirio nga zija. Na yabo nga zija, ekaza ningu rondo hizo, nga bawonji wa rondo na hii, sha hizo nge daena, elebe ala Sarkozy na Anisi Shamsudini na Mustadrani na waunti pia. Yabu, nari wafikiani ya ukane madhwama na waruma wenti, mwa wawai, shaka na ujua, ujua urenge maasitua mtuwa mbade ngazija basi. Na abu, si ngariko zao. Emimi mwambu azalio ni parisa ajoni buli, ajoni pwashe hitwa. Yabu, tina ukanga mwanzoni wanena azali. Azala renge turu, mimu gazi jazi ujwa lena mwangari ya nabi garibakiyo wa anuja mbada abdala pa kaba jamesena la jari pashe hitwa. Nungari wanuna ye, abo wewe ibidi, kenga wanarazi wane na azali, kati ila ukeenti urengeze rijue na mna mali na nzuwani na angazi jani mdu ya rengeze ya kiza hekisawa ika kweli. Ilazimu, wanruwa renda watowe ili fujari linu, bali unu liuwa wangazi ja, liuwa wanzuwani, liuwa wanrupi. Amibanu wana ma mdukare ya jali. Amungi abu, mimiti sikitia uka Allah.
Njiba na mitsa mihuliko jamerita ina usiku rujojari kazi ziyo. Juzira zida kaunu. Lo ni kwamba prefe ya mafiti. Paske, ebo wazali ya luma fiti kajuze ministeri na prefe. Izo piyongoto. Izo sinema. Kabati mdu ya ulo arumaye zi wazali yo. Ulo na tabanugo ya usubuti ya beti chao. Eh bien, comme tu es ma député, bon, c'est un homme qui a débatté, ou à l'ongue de sa ministre, monsieur le ministre, vous avez menti, parce que vous nous avez dit. Le boulot, comment est-ce que vous avez dit, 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 Allahumma amin, Allahumma amin. Vous avez dit, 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 haina mduboko aminu kai silamu ya drokana ikawendo wa ulo wa tijokoza ikawendo wa ulo wa tijokoza ikamile na ulo wa ujokoza abuifu ya sikitihe ikawono tobi ya mada zila mitamihuli kwezi wanawaza lika jaru mwono poshoni ya toma pesa ya jambangu juafanyi proje kasina mahamingabi mwabanga mkazu wa ugala wa tiono mwana ma mtukufu paro Abdul Yusuf Abdul Aziz Yusuf Abu Akmal amba eza henyi mwamba emergency wabaki mahamina ne hirajaun maskine nge shabani ramadhani maskine ngali mjana heri maskine nge fundim nge wa wonti pia watungua e diskuri au kana wala taqtulu an-nafsa allati aw khutbay wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq titawiruhu maskine nge warenge maudhu ya adh-dhulm maskine nge watofumbua e maudhu ya al-adala. Maskine nge watofumbua e maudhu ya al-khiyana. Maskine nge watofumbua e maudhu ya al-musawatu baina nasi. Maskine nge watofumbua nrongo nzima aruma maudhu hamandi yo situation ilo komori ya he injustice, ne corruption, neze assassina, neze violi ne no levi na isopia ngewa ndo e makhatibu alo komori wa tsonga denze sujet zinu izo desabilis do hutu blu do bo ma khatibu wa komori izo desa sujet abidi mdo zamba wadilif u aminif urahito ulevi liwatu zina violi zinuwezo zonti pia bwa tukufu. Anduwada za tihaki. Tihaki kwezi wa tukufu. Tihaki bwa mitamihuli. Wanyanyanyi wa mbeni wa rende stobi ya zila. O anrupia nguwa sikiti hao. Kavajabira mwezi mwende marenge uwa mdo mdo mea tari. Mwene sokana siri mdenge neke uwa wandu onsanfu. Enda uwe wasaya onsanfu. Yo tihaki bwa mitamihuli. Yoti haki bwa mitamihuli, henye. Yoti haki. Mwone za jirinza uze abo, mwono idhuluma ilo mwantiju yabo. Eba nurikanda rasome, rirende, eka ipasa mru ya jiyambe, ntubango jojo hatubas. Ntubango jojo mungar jojo huba. Lillahi wa inna ilahi rajaun, unumtuyiba mziro bokodo wa jiri. Nirudina bienyi majournalisti wa Komori. Kabati mzimandani, yao neseze habari za jiri mbe ni boma journalisti wa Komori. Sha tijerte mse ya mbeni. Dema journalisti au de wandru wa mbeni basi ilo watuka wapropa chese nuko za hao. Mwamadi sha amina tijerte mse nana. Nuridi ni mbae wa wandru wa unisawze nuko za jiri mbe ni boma Komori. Sha nye nyoti pia kabati ya zone samfanya hamado meki. Kabati mdu yabu ya subiti yao nisa ukana ee, sabani uzi nkoli, instansi ya mademe kiwa nupia wahi nchweta wabu ya hawa subiti wahibi yao, ngebanu wahibi yao ingwa joka kwa hibe hangu. Ebu wahibi wa subiti wa renga karito la dhahabu ya wandu wa renga wedaza ingwa joka kwa renge mna kame au mna rutu. Kabati, alafuwa mtu kwa mtu mwabe journalist, kamitodo ambia wawole yu mwadae, ee, kwa si bwana wasi hiri urambi ya bari hundu mdu wawele ya wiko. Ha, katika jambi kana ya journalist. Hmm.
Nushika kuka namba wiko aina ya junda namba telefoni upo shoni hapo journalist. Ah bwana waziri hapo kwa bwa chwe kwa waziri sawa. Journalist somo da. Ko wo mdongo do hasomo wanzi ha mdongo do hasomo report mdongo somo interprete mdongo somo utowa journali rekara dio rekala tele namna bidu vai namna bidu kense namna bidu wandise namna bidu wangalie namna bidu tutaji aina mdaji unda na magobo mailia wiko na noke yangu habari ya journalist. Tutu vantara. Na hiyo, hiyo metie, wandu ondo wa isomo, wafanya gzame, mda specialize, kanga mjodo anti ya majurnali mimi. Nga mjodo anti ya tarifa habari mimi. Mimi nga mjodo koma tempira mimi. Mimi nga mna specialize nongo za geri. Mimi mna specialize nongo za husu ekonomi. Anna specialize. Ila demani ya harumweze nti zilona wanadamu, zirumoni wanadamu. Ujiri nungu kada ngarita wa specialisti, journalisti sha afanya specialisti ya nungu kada. Vuvuka bileri za husu kada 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 ngu siju. Ekangu wa mjoka wa wenda Palestina, unga mwenda Afghanistan, unga mwenda Risa, mge video nieleweze na uza hemizinga. Eze sorto za hemajeshi, eze bombi, eze anduru waneze nungu. Ileke nga mdungu anduru waneelewa. Aina ijose kuna tutu amba ila bombi, ina balawu, ila pistole, ila pea, ila mitreye, ila jaujau. Izo mdungu zisomwe ya zelewe, wano wahu. Ala fungo ono mdu kaja paro nda shioni, kato wangabi hapsoda ubi, haja kanti nga mto jurnali. Eza uso ekonomi ya waibide yao, eza uso mto, kurantima ngotone hada haba. Kakujo utuwe tarifa habari, anrongo uto uzijua, watu zisoma, watu paro ziwa na bahanu. Charingu jihundu na wikola ya wawawayo na tiji watoro la, aumba nokea. Iki hawa kweli nga wajurnalisti ngojo utuwe tarifa habari. Ino anu wando wa somo 5 ans, 6 ans, wa specialize. E mi mwango jodo anzi ya usome ma journali, ujo zijiri, yoko, utusone ukope ya unu jamba, chao, rogo zampira, e kenga wa journalist wampira. Journalist weyo kapo hari akaru mwe haki. Wala sherini abu akili, ola mzadi msiri, ola yare mwe bombi. Jivala mordoni, Israeli ya ulawai hafa. Wala hajujua nda yangariye Bashara, wya yangariye ma Israeli ya yadazi kata juku Brazil. Shahono kaka irini karumwe haki. Yode fasira journalist. Ngojuzo anante zijiri. Ema na mtu ujulizo anukana omekiwa wezihindi. Ema na mtu ujulizo anukana ili jeshi ilinu jeshi ilaki wezihindi ilaki labi. Ili jeshi ngele hiba umbozi savapa. Na manzi anume majurnali wanati wa juu. Na manzi kani jeshi ilinu ungatungo hiba tahabu. Wanati wasiju na mwambere Mr. Fahabari sanyu boti faiza boti faili boti jido dobi nyima banyi ma journalist mdoko mori bwashe ahumda mikama nyi waru mwa marengo amateka nini azali cheka nyi ma journalist ibidi mdambi za kweli na mdambi emana musoma mba hindu kwa mwambere uzoma soma iyo ndere mwa mwala usoma emana wandu wa viole wa ula wa uhifa wa hibi wa wato projenda wa mtu uzise maso anahi ndokana amadiba numjabu kaza bwela sabanu wa bili mahamitanu kajaparo na bwela sala kazi wapa bila mahamitanu na mahamine wanunga mshira usiku majawanu majama kazi niso wandu wa galao kanga mfanyo galao kabati mdu mitami uli ushindu wa usasu ala mandi ilo haina usiku mwanto mzini siwa basi mtu edo mwane wa rengu wa mwane wa mbukana kaba chuka ujabu kazi wapa bila sanga wa chuka ufanyo chao panizo bengi gazifanyo wao usha yyo di condition. Ya ukana mje mzini siwa mje mdore mea rumatari. Umsiruno mje zimu wanzu ya jia ya swali na swali wanzu ya jia zini na hainu mnafanyizu ya ntao. Shana mkerado wa journalisti mrenti. Wanzu ya jia fanyi hazi wanekeri mdru ntivanu. Basi ngujwenda sume hazi ya jia bale kart ya kia rumasendika. Ya unese ukana me journalisti nga mjobanu njoni unese. Na mdru mwede masome ekenga mazo mje mfanyi hazi. Beka nyi wa mezi. Kana ure kama ridoni kwa wanru watu hambe zijiri yo. Arjumbu hane baza telefoni izo rizilati. Nimbrede baku hao. Kasha kwa tibujo tambia mi journalisti. Shami ntuwe na journalisti ya joishia. Bahindu hamade meki. Hau mbahindu hamade ubiki. Hau wanru hamada wanu wasisi za hawa kikuwa binuli yo wanati. Yafunga mtata zao o wanati wado tombe andanshe. Gamanzo wanati wadube filfakh. Wado hibi wawo kama tusubiti mwaka attention alert omeki ngwa detirono tahabu za wandu aina mdulona tahabu na fanya attention yo de joli ya journaliste attention e majeshi ngwa hibazo zembuzi ne ndini ya
Watubu nguwa hibwe tahabu, watubu nguwa hibwe zembuzi, watubu nguwa nguwa hibawe shawula shawandu. Abo kenyi majurnalisti, abo ibidi mwambie mreti, oke mwuru wa rombani babi za wikona babi za telefoni za zazano kea. Nkete ujoparaya vye ya mea lo ngami banu chao. Mreti ndoko za journalisti, mreti untuzi juu. Kano nogo tuka utanduwa riki telefoni uhienti, wangalizi. Ujua izuwe usi sao. Eka amba jawabu la kilaba. Kamtona kama msaidi yaka japaruwa mbi androngo wamba. Shabala ekonomi normal mabu. Msaidi yaze nungu wa zambabu. Normal mabu. Ika ubidi ike ufanya chao. Shaka basi. Aina nungu msaidi ya wambia. Chukuran. Kwa tujua magabia wa usunda hubi. Kwa tujua magabia wa usunda hubi. Ngea munga mazao wa uzise suala. Aina wajua mbi longu wajua mba. Hei wadu waburishi ya. Untini mwa uongozi. Aina untini mwa uongozi wa al-imamu Ghazali. Untini mwa uongozi wa mbajao. Madazi njide za ele wa leo. Madazi nji. Mwani ele katadugu wa madazi nji. Leza koba wa nile lo. Undo watuona haya. Wandu watuona haya. Abugia bango. Uwodu upande na katanambi. Inna lila ina iraji unu. Ariwa zima ede ya fanye mbabi. Eba nimisa mwila fanya mazindi. Kwa juzi rika uti na mbapa rika ujitini. Gamona wale jindu nilale ka urongowa. Walabe selu urongowa viri mfumo gale delifikiri. Kwa unu fanya zi. Eri. Na mwabele mwede sanyo. Na mwumdege mwede sanyo. Le jine idina na fatihu. Eri tika uri mwede makrimineli. Wezi. Siri mjemdo ribia za mtaru mjua tu problem. Yede na mnando za shonka. Kana mutui. Kana uvumbula na uizi. Kana uvumbula na tobi yambi. Kana uvumbula na tu. Eda ula hafu. Mjemdo nge ema kriminele. Owenyi wa tona hajana. Mjemdo nge mdamba wa uda umwarengao. Wala enda pishon rovi hali. Ajange wala ngurabi. Yeye. Yeye na mdini ke mbabi. Yede alifanya babi. E una fanya rukodasi vimisa miud. Imisa miud afanya rukodasi. Singa kanga sina chana. Wait. Wodo pande u. Abonge. Amara ya saya. Abo mwana mshu hangu mtukufu ya niparabanu. Tite hata tijibigo. Babu faha. Fahari ngo rendo na ibo fahari. Fahari ngo rendo na i. Eti rede jete na kwezi. Eba nutojo tola wende wa some. Honde usomo. Bawe na kidi ujaba anujo kenti. Udo jibu zinyama. Tambi hui. Si parani mrumhambu ujana.
tujua ni mtide ni mwishie. Mwereka leka mdo ni mtini ya niyo vana. Amba, hey fundifare, fundifare gore ndo na, tambe tina ndia jetse na kwezi. Mani mtini ya niyo diyo mwishie. Ola haka, ola mwiji wa marindi, ola luhiba marindi yo husa. Ewa na ola. Elebe ya laha henu wa mruma ukwa ataju subuti wa hurongoze. Ike kweli fundifare ngo kusubuti ujibu mruwa mandoni. Kumpuli ya wabangwa, ha? Ba ila fidia, bufahari, ba wanzo jitambisha. Walati mwanadamu bufahari bo. Kukarathi watawe mwanadamu ola. Babanu, wanungwa hushiri yao, wanungwa hudunga, wanungwa jibi wao. Isike kuna kukana mwa umjibu, ekatinde fidia, utotuwa ila ndabi, geno ndabi, kwezi bufahari. Ba iti teata basi. Aribala ado hibata marindi ya, ebwa na ola. Jene mana naba ukana, azalingu juamba, edo bini mnike. Time. Mtiririmu shia babi. Ustad Farid, karavi mdoka na baraka. Wakaravi mdoka na baraka, bazi nungo zinga zinutabishao, mili mwana nyuhu. Waransi usukuchi mkoto umtu jeola ba wala mdu mlevi mwizi na kahuza marindi wala wala hata kahuza marindi balu mimi njumwa shongo ya mbu na mtu aba wala mtu mlevi mwizi alo uza marindi wala abwa otila itila wala tika abadele zahenda lisi sabangu wala hambu shari wala ye mwizi ye mlevi tena ila demani ya tuparola wa koni mwe marindi. Ewa. Wabay bila iti parisa zabari zoti te atabas. Si zi parisa tasin. Allah imi nwe sajina ereo. Ka ola mwye di wa marindi. Ustad Farid ni kukarazi mdoka na baraka. Wakarazi mdoka na baraka bazi nungo zinga zinutabishao. Mili mwana nyuhu. Waransi usukuchi mkoto umtu jeola ba wala mdu mlevi mwizi. Na kahuza marindi wala. Ola, hata kahuza marindi, baru mimi njumwa. Ola mnamoto mwizi mlevi wa kuzaba ilade mania ya ukanaka wana uja mduwadu. Ujo kana roho, ujo soma, ujo kana akili, ujo jabani ya cheni jiwa ukangu ujo kana. Izo namba oo, izo, izo desala simu. Abunge, yode izo nakantana bebanu ya uka. Mbwana hanguwa mitilo vumbwa mlitoka yonti. Belu, Azali, Kiki, Usufai, Jihadi, Muhammadi, Ramadhani, Mnalukuma, ni Mshenzi. Wadu wandu nikuwa vumbwa. Halafu, abaringu wabu, kuru kuru kuru, kabila zivatazi inu. Na kwa haha. Na maele haha, nche ya tainu ya haha. Enini kembuzi nda hivi, ijwa nda ya de fahari. Chabane problemu hizo mwabawu kabijole mwamblapize jaubasi. Chabane problemu. Kabatu joshi nda hende ya ntuku zebo nze. Au kafari ngwa mbokami kriminali ngwa mboshi arabu ngwa mboshi ngwa mboshi ngerezi. Amunge. Ila mtu kanza na mbe ukana. Wala mtu jibuwa majanzene zikale neze nyambane. Zenka ure. Ima fanku wayala. Wala nga mjibu. Uwa wapu ukana ba inge siji mpandovi kamibano. Ba inge tiji mpadovi nga mibanu nga mwano nani. Haina mrujo ula wakomo uribure. Wabuwa inga mjomdafi hata njula wa duniani. Chatika udinde maulama uwe makhatwibu. Watahe sujenzi marumweze sujenzi. Na okazio nizwa nwaso mawambe. De dhuluma. De luatui do ulevi. De zina. Do wizi. Do mrohi. Tua de shirk. Zifiole. Kabati sujenzi mayambu waona izode ze sujenzi. Yaka ubidia ina khatwibu. Ya soma. Kweli. Ulo aminifu, ulo madilifu, yode suje ya bidi mdu ya ilesi. Abunge abu, tina haba rongo, pomana mamtukufu wanerezi haba rizida. Nga mdazu, nibulie, emnabuzi wala ya jebanuti na yodo wakati ya tuka wishia habari. Keka jare mwani ya veseda ena azali, bainge isa ireme ya zalo ulime, yodo usiko mtuka wishia.
Tadze iroro vu. Ve hamru tena ya jambi nrungo ba hingo jore mwani verti jeze nrungo njo huwa mbaz. Ngonu. Iba mesaji. Tatatatatata nrungo anere yao. Pia. E komoro wenji nwa ajibi wawo nizo nambao. Shawa untoto jambi na mwede mahafepi ya mimi nga miambo izo mnyezi mgu ya lo radhi ya ukana no. E kaza la rengwe na mnaila ngu jambi balangu na dondro. Ifoba kemdi ya subiti yambi balangu na dondro nga wanro ato ujibi wa. Utilele se wende. Alafuni wanro wa mitamihudi. Kamdaka utora mwede masome mjemdele hewa mezi. Kamjaka utola mwede masome mjom do bali yam don tsobanga jojo na oha to karjojo na oha ntola mwede masome mjom dengeze nti je mabani han d'accord razida uka hunu ngo wanu ngo jo daula hakuta ni kwamba mafiti ya prefe aka e poste ya prefe ya tsimba ngo ne prefe wa komori do tsanzi ya ukana kamna jo fanya bunjili yo basi yo de role ya prefe ulo wa ma prefe wa lokomo e ma député wa do jo beru kubali andabo basi watina kwa bala wa ile weza hamba au ajuzi au arashawiri. D'accord, et ma imam Muhammad Jaw wa me Jaw keti Jaw ni kemikirondongo mimi azadi. Yabuka buka mtina ti. Amuka ni ma esclave. Wallahi amuka ni ma esclave wa komori. Wana zijana watoto wao na mtu ya ulwa wajuzi ya founder ringe matari. Talba. Yuka suda kwa rumu wa mtu sallallahu alayhi wasallam kariwa hizumbe wa alama kakada Madina shati nele kafiri langu wa mtu jela kauja mitamili jeli mdaganize na juma. Ntu eh. Ebanu mdende zitwa. Awan mitsa meuli rende ha Madina ba he mtsuja rende ha Makka la yakhrib bayti keda eda atakhudhu alqasida tala al badr dali rasul sallallahu alayhi wa sallam lamma hajara ila al makkatil mukarrama makkatil mukarrama ila al madinatil munawwara wa laysa lil fajirul qatil al safah uthman ghazali min mtuje ila mitamihuli. Eda. El araf da. Yani marabi handa yabi yanu. Kamtuwa somo wa tutu wanyu ya uka. Waide ya mulilia nizuki wanyu. Shanga mjomu mdrege na mumtukuze ya mulilia nizuki wanyu. Ya mulilia ni mbaba hanyumu tui. Ya mulilia ni mjomu hanyumu tina mumreme matari ya wabatuwe inguju. Ngebani kabduko utuwa wananyu wadua some sabari. Mdatito mdrege ya bambago da some. Na mtuwa renga mdua wanese namna ya umeya ni namna ya ufarizi. Kabati journalist wambweza lazimu. Ha? Kabati fundi wambweza lazimu. Kabati notable wambweza lazimu. Kabati mjubasu wambwa turende hawa mezi pia. Alafu, Allah izinu tulebi asamba. Ya uka mjezu wa shiyana pia, mjezu wa malala upia. Kabati ujoza lazimu na zatu lazimu. Inna lillahi wa inna ilahi rajamu. Abuge abu. Abariza komori, jana tifanya video leo tifanya kuja itia. Aubala nide wanru mfanya wa barihazi. Nide majurnalisti mfanya wa barihazi. Tanya video mbili. Nambia habari. Vehambuzi haumba tena ijabo jo wone. Base usiku hiyo. Na banunga banu koni mambia wanibu wa komori. Banu lukumani na bandu ya wanru. Walo faranta wanu. Nga dunga wanru jeo. Kalizasyon ili. Haringa po wanru wamba wa uluawa. Izentu zinu. Tambira zolelo. Tena. Wallahi l'adhim, raha nijajama wanu tip elezi wani mdru ya ukana lukumani wapuwa wanru, hunu wa uwe wanru. Abo tatambi labo lukumani ya, dawe na habari. Abonge ula mnatilaki, wabangu wangu wa huta hao, elebe ala ho wa huba oze ntebe wehila kwa ya josubiti ya mteze ngeju ze mlevi mwizi wa marindi. Ola mba mwizi wa majanvi, oya jamba mwizi wa marindi. Na banu kweli au kai mafoto ni aona upia ngutoka harumu mama ngutoka harumu aruma marindi bana bisengu to ibeze rofi abirende haula wala quwwata illa billah la haula wala quwwata illa billah unu muhima abani mzee wangu bza shirafi unu muhima toy tibure na babanu we mwizi wa marindi tu aya himili ya wallahi tallahi kena tuambilo zo. Na mwanao, hafanyi video jana, ema kaulu na erewa yota ya nuwana. Ustadi Fari, mili kukara vindoka na baraka. Wanduo? Wakara vindoka na baraka, bazirungo zinga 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 bishao, mili mwanao nyuhu.
waransi nsudo chibobotu umfuje hola ba wala mnu mlevi mwiti naka huza marindi wala hola ataka huza marindi balu mimi mchuma shogu ya hola moto mlevi ani kwamba vinyo hano au likaba vinyo abobo wamba alba mjada na mdapije abjada mwaveja tu aibe marindi wafiro wana kuhunu wana buzi waruli wazihibe wale ebanu po marendo kwa wana buzi wadu wanda shanyu kebanu kwa mkamka mzila wa mdede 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 mshahe ngei tawada lali bainu mbwa na wakuba inge tipula shehi itwa utawande sahaba waba ngwala hambu ngwa utahabu mnamu izamati kambona ya cho saidi ya hindi abari ya tipea unikenko eze nkwa haha nene pangu ule cho chenyele anajibu fari neja ulaki Nazibu parne da ulaki. Tawadi saha. Kizi kwa haya leke guja jibu fari. Sayinu. Ayina mdu ya chawani wedo ntesa. Mnyezi mungu kotwe ni kawano ajani vumbudi yao ya uka. E fare gori dekuraje swafi. Ufai banu kutujo kwa. Ola mwiti. Ola mwiti. Bo fari. Tway. Abo kutuwa ibe marindi yabo. E kai safiro wana kuhuno wana buzi. Yalawe yabo ya jabe gize jajana pijana vila barufu. Tway. Tway. Ha. Jishilie. Jishilie. Ustad Farid ni kwa kazi ndoka na baraka kwa karazi ndoka na baraka basi ngo singa zinitabisha au mimi mwana nyuho wa ransi usipo chibu boto mtu jeola ba wala mlu mlevi mwizi akauza marindi wala hola mlevi mwizi akauza marindi saya nukweli wallahi tiere wayo mtu jati parisete habari zinu uksim billahi e mesajini tiere wayo sandai tiere wayo jana jeudi ambayole zina mkeka mwono Qu'est-ce que j'ai fait là? Dans mon message, tu es royal, Jan. Ou quand on me lève, on me dit, on me rend. Je dis, on me dit, on me dit, Gujo jire mamzinga da ena zali abe narjiwe rifedi nguwe sibaban ketina manarike duniani. Aina mruko anza zali na mwambi okana atansyon. Eka upuli ya fahari mbwa tena. Basi ngujo ona. Jana ti mwambia. Abariza kome nukwana utia. Bawala itikire fahari. Fahari jauta. Mimi nti wano wamu kami wano wamyezi mungu. Nga mwano ibana in. Inde mana ntona ata mruwa. Nshati joka ti wano mdubi. Ah nanangare kwa ni ntawishonga. Nanangare mitame uli ntawishonga. Nanangare. We nanangare jau. Tina mruwa. Aina njomu wana wakweli wano ibana nga mjokandari. Almuradi mahala nina kaya lelo kami makini kamobo mgoze rogo ziti mwa khere kamwa benti unaruwa suili sheha salamu emana nabokane kabanu na fin desambro azalika jala wantina wakaru mada ula haki ya mwagambo dezembi ezangu wanina fin desambro azali enzahe yodo misu aina zofanya no azali ende zahe vanu avana fin desambro D'accord. Le katin chikawona. Kabo mdani parabana wabasa. Eba no majeshi tsama majeshi la. Banu fikira mchuko kana muweke usikuje. Banu fikira mchuko ufeke usiku kwa jaji. Ngabo ni zieni kana biza kweli. Afiro kana amjoka wona wandu wa uwe wandu wa fe wa funge wandu wa viole wandu wa ibie wandu wa torture wandu wa njie wa menye wandu ze swala. Kya mga mdazo nti jogulo wa nti jofunga nti jofanya. Eme ketu ulo zaba. E wandu wa uwa kada wana weza bareko wanimu. Mimi ndio kaka ningulua waiko wa wandu ambao waweza kodi ngwa bulawao. Amwangia hapo tukaanza kumwambia ni ukana. Ngamlindo mtukuf almuhtaram as-sayyid Ahmed Mahmud al-muhami al-muwakkar. Ikayao yede yabidi ke ngena usuka ni wahensi ya hatu. Woya tungulwano wa Komori. Naambie السيد المحترم محمد علي صالح مامادو إكاياو وكوموري وانرا ومتسونغوا 2016 شمين زاشونغاو يهجارنجي أبو نينيو وايلي نيدو وانرا وكوموري ومتسونغوا 2016 نا 2019 نمتانغاني مصوفي وكوموري بانغام زامبو نزيري جيزي إذنغو محمد علي صالح
Muhammad Ali Swali Himama du yazifanya 2016 zila sida ina mru sida ya jozifanya Komori. Hakana ezi, hakana mvusha, hata wabati tiheda munaide ya hunda zevoti ajiretir. Metra Mahamudu haundu 2019. Ajotu wandu wa mvoti pia juwa mangarifao banusha sida ya hunda na mjere nebara jau chao. Wazi hatartibu. Abo, wa Komori nguwa mwanzao ni wamlika ni confiance. Na mtangaji hebanu, baba ikaba ni le 15 novembro kamjafanya rongo, gejo lazimu mdemisione nyo wa ile zihazimblo nizo. Frankome ne seente gejo lazimu mdemisione, shanga minandongo ndaru, ikayao izunga mzijua ura hana miyoka nyo wanru miele wawo siyasa, nyo wanru wa starabu, nyo wanru wa soma, nyo mazuki wangu. Ya ukana gelazimio mfikiri hata mfanyazi ya ukana wa Komori wa juheri ya unienti raere uejenda angamani rahani yo wasiho. Gelazimio mhadisibo majihundabo onze hata mhunde wandu wa bezarka wa mtole ni elefujari lila mtijuu raere janga mizapia. Gelazimio mhadisi ya kenga boforso ya ukamole mahubo we emwenza shonga ole ntingo mtowe mtahirishe nti haraka haraka na mtuka hama anruari nao. Na mtuka hama anruari nao mtuweda mamatuahirishe mnati. Babale mnatira hakati tuwa harara ili nguruma ne majiru yala. Asuke wano wengu anzo ya komete geri sivili. Kwa le juzinguro ndo mbene zituwa biazila jende fumbu niende ambe kemo na mduku fanyuja wanruma biyaja ya vire ende mala unruaji yende ambeja. Fa infection to your brother ajali ya Komor. So Juma Mubarak for you and your family. Haizo. Gela zimuyo. Metra Mahmoud. Vice-président Mamadou d'urgence que bidion fany haziamba mu katafa bidion foncé banu d'ici 15 novembre et kakamja 600 euros par année kamja anya diplomatie masun du sebwana we kamja randrazi ya ukarito ina loni show ne bwana we yendeza he abonga bwa ndo jipanga bwa jombe et haisa to we loi ya hezi election ze voti namna jukanza zikai o amezi ti wono mruende angari ya azadi wangamizao Abdallah fungula ti ndoida mangari Abdallah tena birede hula leo tena zambani sule miraji leo tena abunge izo dizo na kanzani wa bien ezadunga abondoka aringo alipo andu waje ware uwe sha na mwambie emna mshenzi wo la majana ya ukana fahari aina katina 10 lwa mitoro litinja mvu. Na mwambie ukana, ekangwa nzo habari ya elwa ni madia basa basi wedafu mbwe fahari tena. Ekangwa nzo azalina habari wa elwa ni madia basa, vanu wadwa fahari wanu kwa jobidi umlapize wala banajao. Ngena dhuwa ya utere semiji ya hatune mafundi wa hatune wananyasino wazata hatune wababa hatune dadu wazini saka mtu kwa mkazani wela sana mjemzine. Shamini tina dhuwa ya mwambie ukana nisa hubu fujari. Ntina dhura ya shaya inge na dhura ya utere sema fundi watu na wababa hatu na wazata hatu na miji hatu na enti hatu. Ya njomi sirini ya swali zehavu ya riranganye ya njia mwemi la nati ya itafwa nyarege jubadu vayenu zunguli ya na indreni. Shasisi dhere lona dhura ya umstehi yao. Pasi uto ulaba runga bokana kumstehi bawa imbaba kajanta ya stehi ulo. Ngenga sina milanati Komori obwa iko watu mzi ya ukana bomze tendo ufanya ada au udova ya kostumu au udova ya la mazati ya mana mwadae. Wana nruwa rende. So jire na wamezi na kalizi na hindi. Mita miuli mtuka mundu e mahaba ya wako mwerenge mwambaka na nono na TJ. Paswe ajari nende sinema na sukuto jano rizini se ambangu chukaru nika galawa na galawa. Abasa katuta ha galawa. Mwana mbada ni njini yo. Na mwene mwa ilate mada mtuwachi. Katuta ha galawa. Apo nga rijo mtini. Wajawa mzini sani ha galawa hata lido wajawa bago mtini yao ni mwenje. Lido wajawa bago mfanyi yao ni jao. No, no. Katinge ngebidi yo. Wanruwa hisimbabi. Ibido wanruwa kena mba umuruwa, wanruwa jiste himba bii kamemu. Ezi nito biandazi bizinu? Ezi nito biandazi kwezi watu kufu? Tumani hanyu majomza, ya tuwa rengo mjiwa hanyu, ya tuwa urenda sinema, ya tuwa mzini sani. Leno mwede mga ikenga mumrenga wa mabala wala mtume. We alama kaya ujamadina. Wale ya jamuli ya nwana nyanyi kika mwendo mwapangi wa nwa hizika suida ukato la albadru na alaina mithania tilwa dawa daba shukuru na alaina madalila. Izo da zibi izo. Hakafiri dhunubi.
jindu dwali imu mchamdo diremi ya kasida madaida. Wambebe hanyu wabawa wa misami uli uwa ya ralo hitu. Wala mjomba hanyu watoto. Wala zuki wanyu. Wala shimeji wanyu. Emanu mdende. Wange abo amtulilie ba bi idhni Allah al-Karim yesi mgungu jorinika eza khairi tia levan insha Allah tabaraka wa ta'ala wani wamta mna hindu tsoi banu kengu jo jiaban Zode zihabari na mwombeze duwa ba wanuti ilaba hanu hojaman asibabu de mbwana inu jesi mgu ya chanliye harakabanu riwanendo insha Allah ta'ala yode mani aboko rambash kakari jafanyi za lazimu Karna u baki na mnaini. Karna u baki na mnaini. Ifo. Tiye mjomba hangu ize. Omwe. Mtombe shari yabo shito rumilu abo. Tishia kwezi manama mtukufu manjiye. Tishia manama mtukufu manjiye. Shabala skanzani waone siya ukabala ungu atuku. Vanu na mwishie jobu talinu. Bayo tijambia manama mshu wangu mzima jana. Eka azala puwamba. Ijeja ila pizi wanroma nandaze. No. Ifuwa elewe ya ukana nono. Kabati ujo nishangaza miimi. Kabati ujo nishangaza. Na watu napisa lelo. Wakosi nga johunda esi. Ah mduka dewa ndufanya mama ndela ele kamtuambia wafanya mama ndela wakana irubi shanga mabuli wa uwandu alafokeri hundu yezi mduka fanya mama ndela na mabuli na masami na mbarenzi ah wafanya mtube wa mtumea sami shaka mtuambia wakana na mbarenzi iba mtumea katika uwandu na mdojo wandu mwarongo zao bayo nga na mbale matawa ndo tuna ndo hitwa ni mwambi shami imi kamna uli ya mdia ni uwe alafokeri jama ndo dibe fanya jama mtumea baka mkwa abia ni makafiri kizabari mtumea kawana na makafiri Zabari mtu meka wana na makafiri. Mduna taa wene faswa haya andrabu na utetezi. Ba, nga siharu mwambwana, nga ruwanuna makafiri, nga ruwanuna madhalimu. Ewa ripari sangu wa juhuri uwa, ruwapari sangu wa juhuri uwa. Rahamle janabi ya ukana uti lapize, ngena ono o, ya ambi ya ukana uti uwe wandu, na mti viole wandu, na mti hibie wandu, na mti funge wandu bure. Ngea janabi ya ukana uti lapize bari warongozi. Chaka mna utuwa uwabuli ya wado uwano, firano, hibano, uwa wandu. Alafu mje mtu ambie, sha utilapize. Na mshanjo ima tina hanyumu ambie ukana, ni ima nruwa hii, ni ima dhalimu. Na mdoto witi, na mdeti chao. Insha Allahu ta'ala, aina zofanyaga mjo zifani. Basi nga mambio ni kana ikari hundu. 30 December, azalika jedaza henti na ukadamina mdru, na ambienga mmanu na azali. Sina ukale mina mdu ni wane na azali. Mito kawa miche, ndomba zedu wabe. Shanti na ukati, da ula hati, timba mdu toka yonti. Ekalu 30 December azala undi haru mwezi. Allah. Wallah, ekalu 30 December nga mina mu. Azali ha undi hayao. Mimi fahari. Sina ukale mina mdu ni wane na azali. Wala njamba kwa naho henda ungu ato henda. Mimi. Sina ukale mina mdu tena mito jivura ni elewe ya ukana. Antila tewa kati da mina wandu. Paske nga sine kapasite, nga sine maie, nga sine zemfu. Nga minatola buntima nime yao wanama wa mbeni vano. Abasa. Manama mu amanzo, wake wanama wa mbeni, jeni dungane nao. Na watu nambia, wananzishi yeru wafikiane, nidungane nao, ekewa timizi kumi au ishirini, Allah. Garjo fanye baruwa nzima yabo, garjo shanje madzina basi. Niramplise ribalie,
Elinjaru mwezi ambasa timu sanu zinu ilifanyi presyon. Rambi rika ujari mnikene barua inu mabienu kama rabame njie zetu wabia mzifanya o. Masaidi yale kafiridinu nga mwanao. Pasuku nga mwanao zeme deaza kumo likabata ata mdi yafanyiza nungo isu. Zeme deaza kumo likabata ata wandu. Waoneze za jirimbeni. Watinezi nduaji wakizu mtina umu wabiyani. Chaisu nga rendao mpaka mpaka. Yabo uruwa wano na azali nga rifanyo presyon rao azali wao. Emana wadopu wa wandu daboni wapapi za oshe hitwa. Wayambe, hey, mzima na jeni mnike ziba zanku huwa nuna masente hina urazina nyongwe ya levanu ya liyala pize fari wala yangaleken kutonjo zimi ya Facebook ya trawende saa. Izen dizwa duko hamba. Alba inga jala pizza. Da. Ta yunu hata mdu wadoda wana jani la pizza. Nga mtuere wa mabu kweze nuko za hao. Pia. Ola widi, ola mfiraji, ola mlevi, ola ngulwa, ola gaja, ola cha, ola mnaharamu, ola cha, ola mtatahe cha, ola mtatahe cha, widi, ola mwede. Izo pia, mitwere wazo, ii, wakati yo uo. Pasuko wakumori nguwa tambi hao, wakumori nguwa sikiti hao, wakumori waleme wa. Ya weke wa hundu mdu mzima kusubutu yu ambokana, bari wa nguwa rendo nai. Wa nguwa fikiru wazata tungwa jivi wa hoka, wa ulidi wa mwana hao, ndi wa hundre. Abari, hende ngu zino daina azalina wala wapuwa mdu ya uo, hatu. Izo ngafiru kezo komori kwa jibi wawo. Mge, wawo nwasikini yao leze media za komori, wahe mba viza wiko. Ata lelo ndachia, dwa maana, au mruwa media nzima, ya vumbwezo meki, ya thabu ya wandu ya hiba. Au ya vumbweza mbeni, ekati duwa mbeni bas. Ekati duwa mbeni bas. Eurezimabu mbeni wakana, wakana babiza ndongo za usweda mnaila. Erezima, sino kabata jujo kabana mbeni wa rinduwa nindongo. Hauka wala lugo bele mbeza telefoni wamba wala majurnalisti. Wala wanruwa meyao. Wala wanruwa meyao. Abunge na mtulilie. Mshu hangu Jacqueline Humadi. Banga rijo uwa nandwe. Kamungu wa benze tihali bi idhni lahi. Rijo uwa nandwe tihali. Abunge abo, kenga wanruwa mbeni. Wajo ujaridunga na ambe undo hatu wa idarudwa unamwane. Na utuwe dara imebala. Rika uja wani jeru hebaru wainu. Enyu wadu yiticha uja. Rijuwa zari wene ya basatori hapo. Na mtelefoni ya hapo. Paha buto wala mrakopa. Sawada tasafi. Ayuwa. Ngama tuja hapo. Ribala baru wata inunga ratu jeri nike mdu mhimu mwambasati hanyu hapo. Na bajemdu wano. Uja nambi. Oh. Pabo tengo tali nuli bala baru wa jeru wari nike. Wanangu yidu wano. Wanu wanu wa uliliwa wangamiziwa ni wala mumsaidi ya uko mori. Hai, hai. Eba nubuti lola baru wa manu. Ranzi ya hapo kane zongo mzirenda au mnyezi mgungu mlaanini au kanga msaidi yao kafiri dhwali muna jaujao. Chakabati mdu. Kabati mru ujwa jawa yambi na juwa jered. Na mjwa jered ya basa inu karendaru mwamba sati. Ba inge tijira tuchofanya nuko kata. Izo zijodu zuu wabu wa komori. Izo zijodu zuu. Sheka kamja zifanya amfikiru. Kana kamja hundu wanduri zifanya. Yode tuwala buna jwa mewa na mawambeni. Wambe wei mjwa bangu wa ulawa. Wei mribaleze feizu wa redela berika. Uja jeri mnike ndi mwabia nukana marhaba menji. Buma Maroke. Marhaba menji ya sirikali ya Emirati. Marhaba menji. Garjo warongo zaina duha juka za ya shingereza na chara. Pia garjo wambiazo. Doktor Shamima hala ulio yuko. Oneke nga buwa mbasa. Uwabeshe. Mwanzishi ya rumeze interneti mwabeshe. Wadoju wa ishele. Na mwabeze duwa ba. Enge tuwa mayake jaka ya rijuka rita warenza tuwa. Shawa ni tuwa mayangi yo. Shawa ka ujiru wana retari. Ili mnyezi mgeri vya nulia. Ndo. O wanadamu. Na be wa misamihu liya ukamara haba menji. Silinga na nasi. Wora tuhi milio na nyasi wa mbeni. Share ndora mrenge. Arangamizo na nyasi wa mbeni. Pendera muhimile do mdemi ya matari. Na mwombe zeduwa. Ela ansuri ya lelo. Yesi mgu ya rikubali yebi idhni lah. Bangari juu vuka. Jeri zambi hadisi. Kamini na nje at. Ya huenda komori. Nende na ono ambao daza wa utijo ulo wa utijo fanya jao. Ezango yu mimi wabwa inga mimakini. Kamdo nenda mnaibaba nukarijo ukaje usiku kaba. Usiku nukarijo ukaje kamu kwa beti. Alafu kamimiti ulo wa yu mafiti. Miti kairira hana gazo, miti kairira hana mutu, miti kairira hana faiswa, miti kairira hana bapali, miti kairira hana oro. Shamu kuko jojalari kena muo, jeri zineti hale. Hakukanga nina dura mfura heke wa mungu za edhulu mailogo ntijuu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam haka ujivi wa ya hunda nina umaranzi ma mungu ya towe dhulu. Habunge ke wafuka firiku yoy silamu kebidi wa jivi wa ya uka wapu haze mvua wapu mnyeze mungu rinusuru. Haa.